as far as I'm concerned, hata kama mimi ni governor wa county, I also voted for a president. Na watu wangu pia walipigia president kura. Watu wa Embu. Kwa hivyo mimi nikienda kwa president nimefanya design ya soko na akubali kunipatia pesa, hakuna shida hapo. If I cannot afford 800 million or 900 million kujenga soko na mheshimiwa rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national government and county government. Besides, ukiangalia mahali tumesimama hii uwanja ni ya county. Sisi wenyewe tulitoa over 2,000 traders kutoka kwa hii soko, tukawa relocate ndio tupatiane hii nafasi ya hii uwanja ijengwe. Kwa hivyo uwezi sema ni a national peke yake. It is a partnership between national government and county government. And that's why nikitafuta kura nilikuwa naambia watu wa Embu, munichague na muchague president ambaye nitafanya kazi na yeye. No. Na nituauga tutirenda kuigwa mafundi makirutwa nja ya Embu makaretwa guku. Haswa nituruenda priority vewe atori a Kirimari ward tondukune kuwa dhokweri. Na nituete kanedia ginyana mweshimua wa edieno MCA that kumareu netokoro atuwe na project management committee. Area ego korwa ena representatives a dhoko ya Canaan, representatives ana, representatives engeana dhoko ya Mitumba, representatives ana a dhoko ya Biashara Street, na representative ana a Beba, area maruta awe la woko dhoko rino. Na makato nganaga maita maire vai mweri, na vai mweri usio vai maita maumaire, ritaremo nwanginya contractor au kekare musema niori usio. Nigetha number 1 tutatue the na ile ingikorwa sievo, number 2 tumenye wiro kinyete va tutirendo kuama nie nienda go promise ya ndwa Embu ne ngu make sure ni nathi na mbere gucukuma mbesa itikakuame nigetha wiro thie na mbere gutai kurugama tondu contractor auga angivewa opportunity na environment mbega ya kuruta wira na nitwa muva na soke arutirwe mbesa ivinda revo ni alona ni agukorwa riketie thokweno na mwako mwe. Tumekuwa na changamoto mingi kupitia umradi, lakini leo tunashukuru kwa sababu tunaona kwanza contractor tayari ameanza kazi. Muhimu ni kwamba tumekubaliana na in the presence of the governor kwamba vijana wa Embu Town, mafundi wa Embu Town, mafundi wa Kirimari, vijana wa Kirimari, vijana wa Bebabeba, vijana wa bodaboda, vijana wote ambao wako ndani ya hii town wapewe first priority kwa sababu hii project iko katika Embu County na iko specifically katika ward ya Kirimari. Kwa hivyo hiyo ndio lile jambo ambalo ni muhimu sana tungependa kuagiza katika siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu pia contractor amekuwa cooperative na tunaamini kwamba vijana wetu watapata kazi. Na hili ndio jambo ambalo tulitaka sana kupigania. Pili, tungependa pia niwashukuru na niombe pia wafanye biashara katika town yetu hii. Tujaribu kuondoa siasa katika jambo la soko kwa sababu siasa zote ambazo zitakuja ndani ya hii soko ni siasa za kubomoa. Sisi kama viongozi tuungane sote pamoja tuhakikishe kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba hii soko imejengwa. Sote tuungane kama viongozi tuweze kuzungumza na watu wetu, tupunguze hasira, tupunguze hamaki, tuhakikishe watu wetu wameweza kupata umradi ambao utawafaidi. Na hayo ndio mambo ambayo yametuleta hapa leo. Nashukuru. Yes, because the master plan is there. That one, yeah. Operate, yeah, when you enter. Come on, drop it.